Kwa hivyo ni mtoto wa hapa hapa, ameolewa, ameoa, hata kuolewa, manake sote huolewa. Na ana watoto watatu. Lakini Mwenyezi Mungu alimchukua bibi yake, anatungoja kule mbele ya haki. Siye mwingine wakazi wa Kilifi, nataka nichukue fursa hii nimkaribishe Deputy Governor wa Kilifi Mheshimiwa Gideon Edmund Saburi. Karibu Deputy. Karibu. Huyo ndiye mgombea mwenza wa Mheshimiwa Gavana Amason Jeffa King. Karibu sana.